Kenya na Djibouti zinapanga kuondoa masharti ya kuwa na visa kwa wananchi wanaopania kuzuru mataifa haya mawili. Na Rais William Ruto na mwenyeji wake wa Djibouti Ismael Omar Guelleh wamesema hatua hiyo itasaidia biashara kuimarika baina ya mataifa hayo. Aidha, viongozi hao pia wameazimia kubuni baraza la biashara ambalo litahusisha serikali na wafanyabiashara ambao watasaidia kuimarisha mikakati ya biashara na uzalishaji miongoni mwa mataifa hayo mawili. Na Rais Ruto pia alipata fursa ya kuhutubia kikao cha bunge la Djibouti ambapo alidokeza umuhimu wa viongozi wa bara la Afrika kukabiliana na ukosefu wa ajira na umaskini. Rais amesema bara la Afrika linastahili kujisimamia kwani lina rasilimali za kutosha kuimarisha uchumi na kufaulisha uzalishaji. I have today informed my brother President Guelleh that we will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary